Kigali yona ile cheza kule Juma Shaban, nzuri sana ile inayokuwa ndani, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Mwamuzi asema ni kona. Saidi Bazongiza weka kona ndani, goal! Eritier Ebeneza Makambo anawajaza, anawafunika, funga moja moja la bao. Eritier Makambo, hatimaye anarudi sasa. Eritier Makambo wanaanza kupotea mapema tu katika dimba la Benjamin Mkapa, hakuona kitu kijana Isiaka Luhamba, ilikuwa mbali sana pale.